amba kuna carpenter kuna hata mpaka ile mwingine hata kazi ya mkono nyinyi mtashindwa kufanya hiyo kazi uko tayari ama nyinyi ni wale watu wa kuchagua jembe sisi tulikubaliana kazi ni kazi hiyo kazi mtasukuma ya pili nimekubaliana na makali huyu mjumbe wenu hii kandui tunajenga ict saba in this kandui kila word tutakuwa na ICT hub mahali vijana 300 400 mimi nitaweka computer in every word kwa sababu nimesunguka marekani nimeenda ulaya nimeenda ujerumani nimeenda ufaransa wamekubali kutupatia ajira ya digital jobs mahali utakuwa unafanya kazi ukiwa hapa kandui unafanya kazi kampuni iko marekani unalipwa na dola na uko nyumbani kwako nyinyi mnanielewa na vilevile nimepanga vile mliona kwa gazeti juzi sasa tunatangaza tuko na nafasi nusu milioni ya vijana wa kenya watakao kwenda kufanya kazi nje ya kenya wengine wataenda uae wengine wataenda marekani wengine wataenda ujerumani wengine wataenda saudia wafanye kazi walipwe pesa walituletee dola na wapate ajira na watusaidie kusukuma uchumi nyinyi vijana mko tayari kwa hiyo kazi nasikia mtu ya wili ananiambia anani, anani ati, ati, ati nisipange ajira ya vijana waende nje mi nataka niwaulize wewe unachagua kazi mahali utafanya si tumekubaliana kazi ni kazi ukipata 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 hapa nyumbani si si utafanya ukipata kazi utafanya kazi marekani mahali bora iko mang'ondo si unafanya ama aanyinyi watu ni sasa nimwambie mtu wili please. Nafikiri umri imesonga songa ndio iko problem. Kwa sababu kwa sababu sasa unapinga ajira ya watu why? Sijui kama tunaelewana. Niendelee kuwapangia ajira ama mnataka tufanye namna gani? Nyinyi mko tayari? Si tulikubaliana kazi ni kazi. Hii program ya housing mimi nimetangaza tuko na vijana 130,000 wanafanya hii kazi. Nimeona jana ama juzi makontrakta wengine wameanza kuambia watu ati sijui maneno gani iko kotini mimi nataka niwaambie vijana wa kenya wanaofanya kazi katika program ya housing waendelee kazini contractors waendelee kazini kwa sababu hakuna vile tunaweza kutoa mtu kazini mahali anapata risiki yake watu 1130 mimi nitawapeleka wapi siwaendelee kufanya kazi kwanza mimi nataka nisukume kufika mwisho wa mwaka huu vijana nusu milioni watakuwa wanafanya kazi katika programu ya housing kila mtu anaweka mkono pesa kwa mfuko anaenda kulisha na kupeleka bibi yake yakeut manamgani ndio sijui kama tunaelewana jameni tuko pamoja niendelee na hiyo kibarua ama nisiendelee si mimi nilichukua kiapo si mimi nilisimama hapa niliwaambia nitapanga hii kazi ya ajira na hiyo ndio kazi mimi nafanya hata kotini waseme ile watasema mimi nataka tukubaliane ya kwamba kazi ya mkenya mtu mahali anapata riziki mtu mahali anapata pesa ya kulisha mtoto yake hiyo ni haki yake ya kikatiba na hakuna katiba itasema ati mkenya atoke kazini aende amangamange madukani that is not uh, what the constitution says ama mnasemaji watu wa bungoma saahii mi naenda hapa Eh e, niko na maneno hapa Nzoia nimepepa pesa milioni mia ya kulipa wakulima <coughs> kufika, kufika jioni leo kila mkulima atakuwa amelipwa pesa yake lakini mimi niko na maswali si ndio? unafikiri mi naenda kupatia na pesa halafu niende nyumbani niko na maswali mi naenda hapo mumia sikuuliza hawa watu mkulima alilete miwa yake si ndio? sasa miwa ya mkulima ilienda na nani alafu mimi ndio niende nitafute pesa nikuje nimulipe lazima niende nimuulize ama mnataka sheria na hii watu haujalipa mkulima hata wafanyikazi haujawalipa sasa kama hujalipa mkulima hujalipa mfanyikazi miwa ya mkulima ulihama hapana ah, hapo waiendelei namna hiyo eh, eh. nilisema na mimi siwezi kubahatisha na hii watu niliwaambia wakora na wafisadi na wezi mambo yao ni matatu akuna ingine kuongezea ama mnataka nijeze dance na hii watu atitukule misa na hawa watu hapana so hii mumias mumia, mimi nitanyorosha hii nzoia nitanyorosha ile soni nitanyorosha mpaka mkulima akipeleka miwa yake analipwa kama vile mtu analipwa mshahara mwisho ya mwezi ama mnasemajejameni situwache kubembelezana mimi siwezi sijui kama tumekubaliana Ate mambo ni mangapi <laughs> so maneno ni hiyo halafu niko na maneno ingine na maneno ingine na maneno ingine hapa kwenu nimeona soko yenu hapa najua huhuyu yangu anaitwa eh, hinga alikuwa ameniambia kati ameweka mpango ya kuweka milioni mia moja ya soko ya hapa kungoma tao nikamwambia wewe ukipima milioni mia moja na nawati ya, ya kungoma tao Ah, Tafuta kati, kati, kati ya milioni mia na mi ndio tuweke soko ya maana hapa bungoma ndio soko ionekane tujenge ya gorofa hata tuwe na chini huko basement mahali ya kuweka magari ya hii watu waweze kusonga mbele nyinyi mko tayari so nime ile program ilikuwa ya 100 million nimesema itengenezwe ingine mpya leo nimeanzisha soko kule tongaren nimeweka pesa soko tisa hapa kwenu Bungoma. Lakini hii ya Bungoma Town mimi nataka soko ya kimataifa hapa. Ndio mpate mahali ya kuuza mambo ma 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 yenu. Ama namna gani? Mpaka iwe na cold room, mahali mboga ikibaki inawekwa kwa cold room isiharibike. Ama namna gani? Tumeelewana watu wa Bungoma? Na pia nimesema nimeambia hawa waheshimiwa bado hii Bungoma kuna sehemu nyingi iko giza. Ile program ya stima ilikuwa imekwama. Sasa nimekwamua nimeleta pesa hapa billion ya last mile connectivity ya stima watu l bungoma nataka wawakishe ta nyumbani kwao tuendelee yeah. ama tuendelee yeah. si hiyo yeah. na nimesema watoto wa kenya wote wasome Mwa last year niliajiri waalimu 1056 wa mwaka huu nataka kuajiri tena waalimu lf kwa sababu nataka kila mtoto wa kenya akienda shuleni asome kwa sababu masomo ndio inatuletea usawa mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakisoma ama namna gani tunaelewana barabara <coughs> Ngoja. ngoja We. wewe, wewe unaniharakisha umeambiwa niko na haraka ya kwenda wapi na nikiamua Bungoma utadu simi naweza kulala eh? kwanza nikitupa macho hivi naona naweza kulala mahali mzuri sinaelewana pia mambo yenu ya maziwa nitapanga kwa sababu nataka wakulima wa hapa wawe na factory ya maziwa na barabara yenu hapa mimi nimekubali nishaongea na makali nishaongea na makelo huyu mtu ya kufuela nimeshakubaliana na wao nikirudi siku hiyo ingine hii barabara zenu zote nitarudi na mpango kamili kwa sababu nimepangia na tumekubaliana vile ile ya brigadia itafanyika na barabara zingine and i will come na makontrakta simu najua tarehe moja mwezi wa sita niko hapa ile national celebration ya kenya tunafanyia hapa leo apa kwenu si ndio na nitakuwa na maneno nitawapangia mambo yenu ni ya maendeleo siku hiyo nitawaambia vizuri tumeelewana bungoma wambulile kabisa tumeelewana orio muno nyasaya mulinde hapa tuko na viongozi wengi tuko na rigahiga shagwa aka

Makelo Kenneth Lusaka